Kuna aina fulani ya mawazo ukiwa nayo yatakuchelewesha sana kufanikiwa. Watu wengi ambao wameruhusu mawazo haya yawe sehemu ya maisha yao ya kila siku wamechelewa kufanikiwa, hata kama wamepata fursa, wamepata mitaji na wana watu wa kuwasaidia. Aina ya kwanza ya mawazo ni pale mtu anaposema ninasubiri bahati yangu. Anaamini maisha ni bahati. Ukiishi kwa namna hii, uwezi kutumia fursa zinazokukabili wala uwezi kutumia vipawa na watu ambao Mungu anakuletea kusaidia kufanikiwa. Maisha si bahati, maisha ni mipango. Bahati ni pale ambapo fursa inakutana na maandalizi ambayo umekuwa ukiyafanya siku nyingi. Aina pili ya watu ambao hawafanikiwi na aina ya mawazo yao ni wale ambao wanakaa wakiamini kwamba kuna mtu atakuja kuwasaidia. Wengine wanaamini kuna ndugu yao atakuja kuwasaidia, wengine ni serikali, wengine ni viongozi na watu mbalimbali. Ukweli ni kwamba maisha yako ni ya kwako. Usipochukua hatua, hakuna mtu yuko mahali ambaye anakuja kukusaidia. Ukweli ni kwamba ili usaidiwe, lazima uanze kuchukua hatua. Usipochukua hatua, hakuna msaada. Ukiwa na mawazo ya namna hii, utakuwa ni mtu wa kulalamika, kulaumu wengine, na kuona kama vile wengine ndio sababu ya wewe kuto kufanikiwa. Aina tatu ya mawazo ni pale mtu anaosema kuna watu wamechaguliwa kufanikiwa lakini sio mimi. Yaani yeye anaamini hapa duniani kuna watu wamepangwa wafanikiwe kifedha, kitaaluma na maisha yao kwa ujumla, lakini sio yeye. Yaani kila wakati akifikiria anajitoa kwenye kundi la watu ambao wanaweza kufanikiwa. Ukiwa na mawazo ya namna hii, uwezi kabisa kufanikiwa. Kujifunza zaidi, tembelea mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Joel Nanauka. Na kwa ushauri zaidi, 0756-094-1875. See you at the top.